kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment. Anko. Sema. Kuna jambo, nimedadisidula. Aha. Dabdala Ismaili, nimegundua jambo. Jambo gani? Shule si anapata mia yule anabukwa bukwa. Kumbe bwana, mama ake kamnunulia akili mtoto yule. Kamnunulia akili? Kamnunulia akili sio, memnyoesha sio, mefanyaje. Ndoma shule anapata mia yule. Hivyo una akili kweli? Sina, ndo bwana, nataka tukanunueza kwangu. Halo. Baba. Bwakila. Ebali ubokele simu ya mjomba wako. Kalonga mwenyego, muno anapiga ni bokele. Upokee vipi simu ya mjomba wako na kila mtu ana simu yake? Sasa kasema mwenyewe sasa. Haya. Akitoka umwambie simu alioniagizia hii amna kitu. Inachemka chemka muda wote simu linashikashika moto. Nini? Simu inachemka ina moto. Sio simu ya kuishi na binadamu kwenye karine hii. Unaweza kuja kutengeza mlipuko. Sasa jambo la kumwambia mjomba hilo na acha usumbufu. Nakwambia simu inashika moto. Nisimwambie mjomba wako vipi sasa? Sasa upunguze moto. Punguze moto. Punguza makaa ya moto. Sije kuchemka ukaja kuunguza simu. Stani bakola. Aya nambia. Wewe uko wapi mchongo shatiki wewe unalalala? Uko wapi? Mimi niko home. Hebu kama una muda kimbia bandarini pale faster. Bandarini? Eh. Bandarini kuna nini? Ah, si kuhusu madili yangu yale ya viwanja sasa nimepata wana wapya. Mkudo ushajiingiza kwenye masuala ya viwanja tena. Ukija kutapeliwa mimi simo hapo. Yaani, unafikiri ninunua viwanja hapa tena? Mimi nitakuwa boya sasa. Unanunua wapi? Kuna wana wamesema ni watu milioni 5 waniagizie viwanja nje so hapa utapeli tu. Nimeagiza viwanja Dubai. Dubai? Kwani umepanga uende ukaishi Dubai? Niishi Dubai vipi sasa naye akili zako mbona kwa kaa mtoto mdogo? Kumbe viwanja viko kwenye boti vishafika viko bandarini posta. Posta? Da. Mkudo shazoea kutapeliwa. Yaani ushatapeliwa hapo. Tapeliwa vipi sasa nawe?